Theophilus, umesikia hii? Sijasikia. Hii ni ile moto. Ebu sema. Abi ako na sponyo. Wacha, ndio maana wananilipa nimsaini attendance. Wewe unalipa? Ndio uko na the full story. Sasa unatokea wapi? Ah. Wacha hata nikae before story for administration. Yaani hata si cheki. Nani amechukua peni yangu hapa? Tunasoma. Tunasoma nini? Peni yangu irudishwe. Nitaroga huyo mtu. Ni nini? Peni yangu. Unaniangaliaje ni kama nimechukua hiyo peni? Asa wewe, vile unakaa tu mwizi. Professional. Kama ni. Hebu. Ah ah. Kuna peni yangu. Ni nini Omoro? Nani akujui? Omoro. Kama cut. 10. 20, 30, 40 marks unaiba. Utaniingilia. Pen utashinda. Atashinda kuiba pen. Ni yako. Wewe si ni mwizi. Nani akujui class? Nani akujui? Si ningeongea kwa nini mwizi? Nataka kuiba pensi. Nani amjui class ni mwizi? Ni mwizi. Nani amjui? Omoro. Wewe ni mwizi. Rudisha pen huko. Ah wewe, kelele ni nini hapa? Sasa ni mwizi hapa. Mwizi pen ndio hapa. Hey! Theophilus, si uroge sasa, roga! Kwa si usome wache kumbaka kiza wate. Roga! Kakiza wate unaiba soma. Suroge! Suroga ame! Hata mroge!